Ndugu na madada wa karibu na mbali, tusalamiane kidogo. Basi mimi pia nimekuja katika boma hili kufarijiana nanyi kwa kupotea kwa mwenzetu. Mimi jina langu naitwa Elijah Mayo, na hudumu kama katibu wa Kupet County of Education. Nimekuja hasa kwa sababu mama ya mwenda zake ni mwalimu wetu katika shule ya upili ya Moi Girls Eldoret, na kwa hivyo memba wetu mmoja amepoteza mtoto wake. Nimekuja kwa ajili ya muda, na viongozi wenzangu ningeuliza tu wasonge mbele hivi kidogo. Yule pia anaitwa Dennis Onyango, mwakilishi wa Ainapkoi Sub County katika Kupet Wafingisho. Alafu huyu alikuwa amekuja mbele kwa ajili ya music, anaitwa Lucy Rono, our secretary in charge of secondary schools at Afuza University of Eldoret. Kwa niaba ya chama cha Kupet, kwa niaba ya walimu wote wa kaunti ya Wafingisho, tunazidi kulia na familia hii kwa sababu Maureen, mbali na kufunza Nandi, amefanya kazi kwa karibu na walimu wa Wafingisho. Ili nikamaliza, inajua tumekuja ili nimalize walimu wa Wafingisho. Kwanza mimi ni old boy, nimefunzwa na Madam Zainabu. Mimi ni product wa Madam Zainabu, akinifunza Kilibwani High School, na tulishiriki pakubwa sana na vijana ambao tulisoma nao Kilibwani High School. Hebu wasimame tu, my fellow old boys, they are there. Kwa sababu mimi nimesema kama Kupet bwana, nafikiri hicho kitengo mtaona kwa programa vile utafanya. Alafu pia kuna wale walisoma na Maureen, na kwa sababu hataki kurudi, kuna wale walisoma na yeye primary, kuna wale walisoma na yeye high school, kuna wale walisoma na yeye katika Kenyatta University, na wote wako hapa na walichangia pakubwa. Nazidi kuungana na mwenzangu chama anapo kusema kwamba itakuwa si vyema kama watu hawa hawatatambulika kuja hapa mbele. So nafikiri yeah, I want to introduce that particular team. Mtumishi, ili ni kuomba tu kwa heshima, watu hao waliparticipate katika safari hii, itakuwa si haki. Naelewa kabisa, hata tukinyeshea hatutatoka hapa, please, hatutatoka kwa sababu tumekuja hapa, na singalipenda nionekane nimekaidi kanisa, lakini nauliza kanisa kwa unyenyekevu mkubwa, hawa ni wale ambao walisoma na mwenda zake, itakuwa si vyema wakirudi hivyo. Yes, sawa. Kanisa takatifu, familia ya mwenda zake Maureen Chelagat Rono, waombolezaji wote, ningependa tusalimiane katika jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena. Nami naitwa Sara Rono, mimi ni mwalimu Kabiet Boys. Nimesimama kwa niaba ya candidates wa 2001 Chepchirchir Girls. Tulisoma na Maureen Rono one class from form 1 up to form 4. And secondly, Maureen Rono, we are on the same track. We are vying the same ticket for, I'm vying for women rep, and she was vying for MP Masab. We are so sad. Tunahuzunika sana, particularly mimi, maana angekuja Kabiet Boys. Na aseme yeye ni mmoja wetu. She was a member of science department in Kabiet Boys. Poleni sana, Mungu amani afariji. Tumekuja tuko wengi, wengine wako hapo nyuma. Kindly wave. Poleni sana. Because of time, naitwa Eunice Kembai. Mimi ni mwalimu Jean Marie Seronei, Nandi Hills. Na tulisoma na Maureen Chepchirchir Girls. Poleni sana. Kwa majina ni Terry Senja, a teacher at Sumoja Secondary School. And a friend to Maureen, we schooled with her at Kenyatta University, specifically Ruiru campus. On behalf of that team, pole sana, Mungu awafariji. And we have a small contribution. I think I'll hand it over to Mama Zainab. Poleni. Sante. Sante. God is good. Mi naitwa Jeposis Patrick. Sisi ni koliki ya mama, so this is our daughter. We marked her, we are assistant chief examiners. On behalf of all the
system chief examiners paper 3. We are 23 of them. They have sent me to come and say pole. Na poleni sana. Basi unajua naomba msamaha kanisa kesho nikija nisifungiwe nje na maombi nahitaji. So kwa ajili ya hiyo tafadhali wale ambao walisoma na Maureen Primary School simameni. Simama kule ambapo mko. Aya wale walisoma na Chepterit Girls, alumni wa Chepterit Girls. Poleni sana. Wale walisoma na Kenyatta University amewakilisha na Madam Terry hapa, poleni sana. Bas, na pia kuna wale ambao walifunza na Madam Zainabu. Wale walifunza na Madam Zainabu, simameni. Bas, ni wale, bas. Alafu, mwisho, tuko na chairman ya principals wa Sikishu County. Huyo hata simama, huyo hata kuja kusema. Wana principal. Huyo ni chairman ya principal wa Sikishu County. Ataongea kwa niaba ya principal. Na mimi nitakuwa nimeridhika kwa kushiriki pamoja nanyi. Nazidi kusema pole sana kanisa. Tusiseme tumeleta siasa, poleni sana kwa ajili ya namba na watu tunawatu kwa wengi. Wacha Mungu wa neema azidi kwa fariji nyote, poleni sana. Kwa niaba ya principals wa Uasin Gishu County na Kesha, nataka kuchukua nafasi fupi tu kusema poleni sana kwa familia, Mama Zainabu, watoto na familia kabufiene wote. Nataka kusema pole. If there are principals within us, hebu tusimame. Except Moi Girls and St. Teresa and Wavila, I think they have their time. Any principal, tusimame. Bila bele, seme tu majina, alafu. Tafadhali. Principal and Moi Girls atatuwakilisha ama St. Teresa. Tunaomba St. Teresa Wavila wakukaribia hapa, karibu sana, na Moi Girls, wote, familia hiyo. Please, kujeni. Familia St. Teresa Wavila, please kujeni hapa na Moi Girls, familia yote. Na nataka nichukue nafasi hii kusema pole kwa familia nzima, kwa kanisa na St. Teresa Wavila. Ninaitwa Felista Spuske, nilikuwa principal St. Teresa before, lakini sasa ni principal on Butio Girls. Pia mimi ni rafiki wa karibu sana wa Maureen, na ninahisi kuwa nimepoteza a close friend who cannot be described. Poleni sana. Santini. Wanafunzi tafadhali kujeni karibu, tumalize. David, principal Kimball Secondary School. Asante. Wanafunzi wa St. Teresa's. Father Benedict Rono, St. Teresa of Avila. Mwenyekiti ya wasasi St. Teresa of Avila. Mr. Nyauma David, Principal Kipture Second. Mr. Sibiriot, Principal Siman, and also a neighbor here. Asante. Asante Moi Girls, tafadhali sijaona. Asanteni. Asante, tunaingia sasa. Wapendwa katika Kristo, mjambo. Mimi naitwa Paul Rotich, katibu ya chama cha Kupe katika kaunti ya Nandi. Madam Maureen alikuwa member wetu na tumepatwa na usuni nyingi sana. We have lost a member who was focused and in the spirit of time, kindly allow me to introduce the officers of Kubet Nandi, the tuende tuketi chini. Tuko na chairman wetu anaitwa Chairo Tormoi. Tuko na assistant treasurer Saplon Songo, Madam Nelly Tanui, secretary chenda. Tuko na treasurer wetu Salim Baki Kibet na Bwana Kejemo ambaye ni organizing secretary. Mucha missing, kongwai. Asante ni sana, asante. Thank you. Asante. Tutapatia nafasi mwakilishi wa public health na jambo la kusema anataka kwenda, na yeye ndio amekuja na mwili wa Maureen. Karibu tafadhali, dakika moja alafu tuendelee kumalizia. Tutaweza kuwapatia nafasi familia hizi mbili.
Waombolezaji wote, nachukua nafasi hii niwasalimu wote katika jina la Yesu mjambo. Familia na jamii kwa ujumla, tungependa kuomba ruhusa ili protocols ya COVID-19 ifuatwe, na inaona kwamba tumechangamana sana, of which tunaona kama si nzuri vile tunakaa, na tungependa WhatsApp ili nitakikana. Ya jambo la pili ni kwamba tungependa kuwaomba kanisa, wakati ikifika kuangalia mwili, ningependa tu familia yake kati ya watu, nafikiri watu wachache, watu 20 ama 30 hapo, familia peke yake wanaturuhusu kuwaona mwili ili protokali zingine ziendelee. Hatungependa wananchi wote wapange laini kwa sababu ya vile iko. Na katika timu yangu tumekuja katika hospitali yetu, tuko timu watu kadhaa, na tunaona programu vile inaenda ni kwamba tunasema kwamba tunasema pole, na tungependa kuindavia sana na program, na tungependa sema kwamba program ifuate na tusingatie hizo protocols ambayo imehifadhiwa. Na pia tunapoendeleza, tunaomba wenye wanaongea pia wamalize kwa muda kidogo sana, so that tusifuja sana, tafadhali tunaomba hivyo. Hii ni timu ambayo tuko pamoja, nitalipa tu WhatsApp our social distance and all that. Na jambo la pili ni kwamba, hello, jambo lingine ni kwamba tunasema katika sehemu hii yetu ya Nandi, tuko na mpango ya kupeana, niruhusu tu niseme kwamba tuna ishara ya kupeana tu control magonjwa katika ya sehemu yetu ya Nandi, ni kwamba tuko na program katika hii pikie eneo letu, katika kuanzia wiki ijayo tunapeana nets katika kila sehemu, na tungependa watu wote wafanye nini, wajitokezee, wachukue manets, wajifundike na watumie kwa njia ambayo inastahili. Kwa hivyo ningesema pengine wenzangu watasema kwa majina moja moja ili tumalize. Kwa mimi ninaitwa Nicholas Kimuge, ninawakilisha sehemu ya Nandi East katika wizara ya afya. My name is Zia Atieno from Nyanza. Nitapeleka salamu kwa Nyanza. My husband is a TSRC account Kupet. Welcome. My name is Nancy Olegopan. My name is Betty, sorry. My name is Major David Pole. Naitwa Nelly Grace Pole kwa hii familia. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Eric Choge, nafanya wizara ya health Nandi. Nasema pole kwa familia. Another thing about COVID, tunaambia kila mtu ya kwamba ajaribu apate sindano ya COVID. Please, tafadhali kabisa, kama hujapata sindano, please ujue COVID bado iko, na tufuate hizo protocols. Tumeona hapa wamepitisha, lakini tunasema tufuateni hizo protocol, na kila mtu adunge. Sindano ziko free, na hizo wanatembea kwa facilities. Last week kulikuwa hapa Savan, this week wako Sire. Kila mtu tafadhali tupate sindano. Guess I'm not a... Kwa niaba ya mwalimu mkuu na wazazi wote, tumekuja kusema pole, tunafanya kazi na Mrs. Rona. Hawa ni watu wetu, tumekuja kusema pole. Poleni sana. Asante my girls, asante sana mheshimu muda wetu. God is good and all the time. Kwa jina ni Liara Margaret, na kwa niaba ya jamii ya St. Teresa of Avila, tuko hapa kuwapa pole zetu. Na tukiwa hapa tunajua ya kwamba hii ndio familia ya kwanza ya Madam Maureen, na St. Teresa of Avila ni familia yake ya pili. Mimi nilimjua Madam Maureen mwaka wa 2017 nilipojiunga na St. Teresa of Avila. Na kwa wakati huo wote, muda huo wote tumefanya kazi na yeye. Ni mtu ambaye alijitolea kabisa na moyo wake wote. Baadhi ya majukumu yake alikuwa DOS, Director of Studies, kazi ambayo sio rahisi lakini aliifanya. Pia alikuwa patron wa music, pia alisaidia drama,
na pia alikuwa national examiner na member of the discipline committee. Kwa hivyo amechangia pakubwa na ametusaidia. Nami hapa niko na timu ya St. Teresa of Avila na ningependa kualika wenzangu. Tuna madam DOM chair na pia parish priest na mwalimu. Sante. Kwa majina naitwa Dr. Susan Nyebo, mimi ni board chair wa St. Teresa of Avila and on behalf of the board members who are here and who did not make it and in the entire school, tunasema poleni sana. Kwa majina ni David Rono, senior teacher. Kwa niaba ya walimu na wanafunzi, tunatoa pole zetu. Na ningeomba tu ni watambue alumni. Umefanya kazi mzuri and also time. So wasimame tu penye wako. Alumni, asanteni, tumeona, ubarikiwe sana. Asante. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Naitwa Father Benedict Rono na udumu St. Teresa of Avila Catholic Parish Dalat na nimeleta risala sarambirambi kutoka Father Langat wa Nandi Hills na badri ambaye na udumu nae Father Charles Mutai na pia au wanafunzi na sisi wote kama St. Teresa of Avila Dalat na Wakristo wetu wote tunasema poleni kwa jamii na marafiki. Asanteni, mnaweza kuimba wimbo wenu wakati tunamalizia na alumna mnaweza join nao kwa wimbo. Asanteni. Tafadhali tunaweza. Basi. Kwa majina naitwa Mr. John Rono. Mimi ni chair ya wasasi wa St. Teresa wa Avila. Mimi kama kwa niaba ya wasasi ndio tumepoteza sana. Tunasema pole kwa mwalimu wetu Morini. Wacha niseme hayo tu. Nisiseme saidi sababu ni bado nasikia uchungu. Asante sana. Asante pole sana pole familia St. Teresa's. Wimbo wenu ukiendelea. Tunatambua Chamke FM ambao wako hapa. Na kuna pole nyingi tumepata. Wakati huo tunaomba tafadhali area assistant chief kuja ili tumalize sehemu hiyo. Tafadhali karibu. Wakati unakuja tunapata pole kutoka kwa Elias Bitok ambaye ni wakete, principal wa Kuilot. Endelea na wimbo. Senior chief Chebarus pamoja na Arab Kurgat wa Kimoloni. Steven Birgen pamoja na Jeff Ngetich kutoka Kipchumba, kutoka Australia, Sally Sampu kutoka Mozoriot. Chamge FM tumasikia mkwa hapa pamoja na mwakilisho ni Gideon Kogo. Chief endelea tu. Chief examiners tumaona pamoja na all English paper 2 examiners Miat. Asante. Asante. Waendelee tu kuimba. Tuko na pole kutoka kwa Ribai family Subai Abiet Kabribai William Stone Tabolwa John Sum Nairobi Mike Rotich Nairobi Evan Sum Mombasa Victor Kipcho, Eldoret. Thomas Rono, Kabargoye, Kabiet. Alex Rono, Kabargoye, Kabiet. Paul Rono, Kabietena. Engineer Shadrach Rotich, Tuyo. Engineer Sudi from Kabiet. Asha from Kabiet. Mrs. Rosso, Kupotki Rotich Rotich. Robert Kuto, Philip Tom, Philip Manny, Dalat. Julius Fayez, Kabisayo, Julius Rono, Tuyo, Simpson Chitene, Kamasia, Barnabas Kemboi, Kamasia, Ambrose Kemboi, Kampagaron. Rafiki wa Maureen ambaye yuko Australia kutoka Barasende wanaitwa Chegwambo Millicent, ametuma pole zake kupitia kwa baba yuko hapa. Marafiki wa Maureen, wakati wimbo unaendelea, nataka tu kusimama hapa mutambuliwe tu wakati wimbo unaendelea. Ujieni tu marafiki wake. Friends.
Sister Chief tunakungoja. Friends of Mori na watu wa Chamke, msimame tu hapo wakati tunamaliza. Asanteni sana familia yetu ya Sinti Teresa wa Mavila, tunashukuru sana, asanteni, Mungu aweze kuwabariki. Friends of Mori, wapi nyinyi? Amejo hoteli senyo kukira, amejo, itio, please. Friends of Mori. Bye, goodbye, goodbye, madam. It was a pleasure to be with you, but now it's time to say goodbye until we meet again. Goodbye, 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 madam. It was a pleasure to be with you, but now it's time to say goodbye until you meet again. We remember the day we used to teach. It was a pleasure to be with you, but now it's time to say goodbye until we meet again. Goodbye, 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 madam. It was a pleasure to be with you, but now it's time to say goodbye until we meet again. We remember the day we used to love. It was a pleasure to be with you, but now it's time to say goodbye until we meet again. Goodbye, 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 madam. It was a pleasure to be with you, but now it's time to say goodbye until we meet again. We remember the day you used to joke. It was a pleasure to be with you, but now it's time to say goodbye until we meet again. Goodbye, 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 madam. It was a pleasure to be with you, but now it's time to say goodbye until we meet again. Poleni sana watoto wetu, pole, pole. Kwa niaba ya marafiki wake wote ambao wako hapa, tutampatia sister aseme pole. Kwa niaba yetu sisi sote. Wacha ningependa kuongea kwa kutumia lugha ya Kikalenjin, kwa sababu sana sana huwa tunaongea na Chelagat. Ngudipma nevanandi. Yani, abu hati wetu nigine nja Chelagat sen. Kaya kwa pinero lage, kone jo, yani, amire tu dalenga kaipe tunyo. Agir vike changa psa. Ala wo to non se wo joro no kyu yani mwangana legi gere nenyi. Ningependa kusema pole kwa familia. Familia na bagabu siende a mwae pole. I mwae pole mama. Mama Zainabu pole. Pole Mariamu. Inye ni kite bian morin yo time yote. Pole siblings tuko la kidagi betu wote. Kasten seji wage mwae pole. Pole Nganiset, pole Subula Villa, pole Toronok tuul jewa morilma. Pole Chela, Toronok jewa orsi mwadwa, Toronok jewa jeter, Toronok jemiden bang tuul. Toronok eni, kia onge mtiki, Toronok jijala, amu kupitia yotu mtuwa wengi sana. So our dear friend Morin, we want to say today, there are no proper words that can describe you, my friend. We really lack words to even say anything. We really even lack the courage to stand. Pole. Happy. Pole sana. Sante. Alumni, na wakati tunakaribisha Eology kutoka kwa brother wake, ndugu yake, Anthony na Brian. Karibuni. Praise God. Uh,
We've lost a mom, a big sister. Even our time with Madam was precious, and nothing can take that away from us. Even after finishing school, that is why she's one precious woman. She'll still call and check up on us, how's life, how's the going. And we believe we're going to miss her so much. You're gone, Madam, but she'll never be forgotten. You'll forever be in our hearts. Rest easy, Madam Maureen. Asante alumni, chamge, mtu moja, dakika moja. Rasmo bimisi kikun na gidian kogo, aku nama sawi, yang sarora, ikwari muat. Ame jale muche misi family ni, Madam Maureen, kogi mi tegurugi tegur nama chamge asem, negure rotka, maso. Kwa memba dinyo, chamge bendi meri kora uni, kone kikogo atap, jitu kone kiko. Madam Maureen, kwa magin gaya ngajarete, kwa maso. Kwa igura aje mweshimua. In fact, kwa nge ngalan, kwa mwame jenge ngajarete, kwa MC yungu ni kwari muat, kule na yamune mweshimua. Ame jale muche misi family. Pika mnandi ni skupi ya chita ni kwa maana. Mata mini kongo mide school, kwa tegimane mila kwenye kwa kukwe ni unabajirani, ya chabukunda fees problem. Kwa jamu kwa ngalantu wa hiko kona nafasu, kwa tukasama na kwa ya kwa yunguna. The last three weeks, kwa mwalwani yungule jamu misikitane, hako mwa gita ni kiu, aleji kongesi, kata ya ndawasa kutikine kwa kwa mata mori. Mata mini, ambeja ala imama na nyi, la woki yegi, family tukul kanise, hapi kwa kukwani, mucha misi, Kijuga tadi saya juga pikir jamu masih orang lalu di radio. Nampaknya ke? Yang gue di bawah so, gue mau kainnya. Kan kainnya ini ke guru najis lara kau ini, jual kau ini, agen ke yang guru kita berada, apa mori. Asli gue sekali yang gue kan masuk. Tersami, kemenye nala. Karolin kau kau yang salura. Tumsi fuya su Kristu wa Kristu. Daima na milele. Siguro na yun ito ang barkwango buntargo besya po. Amoy mo, tamis ang family. Kaya ito ka muna katito ang labuli. Kasa ulit, tabi po. Asante. Boto, bole, eology tapadali, eology tapadali, karibu. Kuna alumna nataka kusema shairi ya kumalizia. Eology, kuja karibu. Fare thee well, Madam Maureen. Rest easy, mentor. The sharp pain pierced through our spines. We never expected this demise of you. You were always a good mentor, a good mother, a good advisor, and above all, a good mother to many of us. This death is so cruel. It just chose you on your day of profession. We were deeply heartbroken, saddened, shocked, left with unanswered questions. Why did it have to be you? Madam, even if you've left, you'll forever remain dear. You were a lover of literature and poetry. You loved mentoring people. No one could lose hope when you were there. We were always proud of you. Now you are gone. We will fill your space. You were a hero who looked after the lives of many, a hero who changed the lives of many. It is unbelievable that you are gone. May you shine with angels, Madam. Even if you've gone, you'll forever remain dear. Madam, good morning class. That was your daily routine. With your ever smiling face, you always wanted the best out of us. Madam, even if you've left, you'll forever remain dear. Our class teacher, on duty just like a preacher, 4 a.m., ready to teach and nurture in the cold morning dew rain, but still passionate to teach. We loved your heart's nature. Surely we will replace you, teacher. Madam, even if you've left, you'll forever remain dear. As a Villa fraternity, we feel so low,
for we have lost a mentor, a role model, director of our studies, our music patron, madam. Even if you've left, you'll forever remain dear. Your dreams to become an MP has just vanished like that. We will dearly miss you, Mama Hustler. You really fought towards your journey's end. Madam, even if you've left, you'll forever remain dear. We ought to change our ways. We ought to renew our vows with God. This world is perishing. This world is not our home. We are passers-by. Madam, even if you've left, you'll forever remain dear. Bye-bye, our madam, bye. Till we meet again in the world of our Savior, where will you be? This world is perishing. This world is hard. This world is passing away. Where will you be? Pole sana. Chief. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ningependa ku recognize Madam Tanya Tich, Regional Coordinator. Pili, nasema pole kwa familia ya Bushene to the loss of your daughter Maureen Chelagat. Pole sana Madam Zainabu for that loss. So painful to lose a such an empowered person in the society. You do understand? Nasema pole kwa niaba ya familia yangu and my family at large. Kwa niaba ya Sayed sublocation, nasema pole. We have lost a very empowered person in our village and in our country. It's always not good to lose a person who has empowered even the church. Nasema pole. Pole to all of us. Pole to the Saint Teresa of Avila Secondary School. Poleni sana. Poleni sana walimu. Pole kanisa. Na Mungu aturehemu na atujalie. Na roho yake ailaze mahali pema peponi. Tuko hapa na chief of my location and I'm going to give him a chance to say this. Kwanza ni wasalimu katika jina la Yesu nasema mjamboni. Pili kutoka na recognize Madam Ann ambaye ni mtoto wa nyumba hii. Sema pole kwa Madam Zainabu kwa kupotesha mtoto wao Ann Maureen. Sema pole kwa familia, pole kwa shule ya St. Teresa ambaye alikuwa akifunza. Nasema pole ni nyinyi wote. Natoa pole zangu na familia yangu. Nasema poleni sana kwa kupoteza mpendwa wenu. Basi hapa nafikiri tutakuwa na tuko na chiefs na retired chiefs wangesimama tu penye wapo alafu waseme pole. Wapo. Any administrator kama wale wa government administrators wako. Basi kwa majina mimi ni Edwin Maiyo. As chief Chemami location. Okay, thank you chief. Basi for your comments. Napenda kumpea hii fursa area MCA Gideon. Familia naomba kwamba tuchukue muda mfupi hata kanisa pia tafadhali. Okay.
Asante sana viongozi wetu hapa location yetu, familia ya dada wetu Maureen, family nebo kabara bushenei kwa ujumla, jamii mzima, kanisa letu, asante kwa kuvumilia. Tunasema pole. Mimi nimesimama hapa ili nitoe rambirambi zangu mimi binafsi, pia kwa niaba yangu, kwa niaba ya ward yetu ya Nandi Hills, kwa familia hii, watoto wa dada wetu na jamii mzima. Tumejigele mutia mising, mutia familia ini. Ile sikotapika muka ili kupata itu shiki uji lubarire. Kwa sababu ya muda, nataka tu nitambue wale ambao wako hapa na wanataraji kuomba viti mbalimbali, kwa sababu nimenongonezewa hapa na chief, na nataka kuni, najua tuko hapa na RC pia, kawaje leo hapa hapa kama mtoto wa nyumbani. Nataka tu nitambulisha hao wenye wanaomba viti mbalimbali. Utenelezeo kamwaita age samuin ara pat mabeta giage na muin kanisa ana na waji to lu magaine kanisa bas abwayo babaisie mamlaka de joga tagne kidogo de woge bona bona wadene na de hills atambulisha na eh haya waje ni bas nafikiri kuja sehemu hii kijana yani mi detayu igure Dixon so amengejere na kwa MCA na adili siyuta kijana yanda ni igure jirtuget Edwin so amengejere na kwa MCA imasta ni pangyadeyu kwa women reps kito sa abuot yole sa pebyo Ruth tebara bungai memang yang kita nyimua besio sama kurang nabo mender Sara Rono aku yogi tegimi tuh aja nih baju putih lebih tuh segala kok sama mender Aya dada we tuh apa cerotik lelei anak mbak Kitty cah MP Nandils constituency pinje nemo kopi pinje pinje anak mbak Kitty yang bungai apa Nandil Tinget, Wesley, Gogo, anaomba kiti cha ubunge Nandi Hills, pigie makofi. Daktari Malit, anaomba kiti cha ubunge cha Nandi Hills pia, pigie makofi. Mark Malit, kongoi. Mbawayo kuo ni nakumago ajibikyo, itakuwa heshima. Itakuwa heshima. Yanuwa unoto. Bas, Salazar, kuja hapa. Salazar, 1 minute. Inga ni le jiji ko koi bi tu ko nu baba ji 1 minute ko mangali an ba mutyo angali mo kite simpel la tetra ke mo ai bol ke ko ni sa sa na mashino edio kwa majina ndo mashino wa sarasa MCA Nandi County emme ga teta le gune ga sa ka ga ka bushene ko ni tama masena madam lago ga morin Jatuhnya morin, bukui amuan ini, awat tak tahu lagi le, tak jadi soalnya jam gaya tu pun. Tumsi tu Yesus Kristo, mati yang alek jangan, kalau buat bila masuk, sebab bila kau boleh sen, jangan mati ni jangan, negin gonyo limba masuk, fugin yo awo, awo landai, awo kena separa. Gaul mui nanti si bila nanti, kau masih lebih bila masuk, gonyo masuk morin. Kau gigi madam, nampun itu elaku, aku yang kemasta agai, kau play ni role nampunnya, yang kemasta community warm, yang kemasta kanise, nampak asli reform terjudge, kau gigi tu ya besho, aku meeting nampak kanise tamori, dia bangga ni, oleh kita ini kanise ni, kau gigi ni ada cerita lagi meter frontline, nanti kita committees, cerita kita ini kanise, aku wajib ni pada kanise, ada ni pole, aku boleh madam. Awo be memang dengan wang itu,
amega mwa giti ole pambo mwa e mwan mwa ni kole mwa mwan mwa yanwa anangole ko complete na nywa ke mwa gite pinga siasa gele si wasa iko po ma jeso ke complete na nywa de line da ba siasa go bi ga sita na ma jabo song ko te den e ko na wo na banandi ko ta maso na go le dimanta e nande to ko me len ko raisi madam ne ko madam pionie madam age na tindo history na ba kwa le jin le gi gando inde tagenge en kando iga kwa le jin agona ta go gije bioso ni gure chelagat mutai ago ina nda ke gure mori chelagat pora i ger go go tindo ko mon statistics a na ja le ko gi bet iro a na ja le ja pinga maso chelag wow ko le ne missing a ga le ja pinga nandil ka gi bet chita no a na ja le ji labo ki onge tu nge nda choba Bubera coba agaknya nyonya ke mana tu? Ati asuh susu belak kejar mutia mama. Kongoi misi. Asande sana, nami tak kamilisha tu kok pada kusema pole, alin pole family. Otaj kara pole jebo His Excellency Governor Stephen Arap Sang. Kange mio aksarasan kubru isi metole mau sekini aju. Kalagi naine nyego toy ngalegap siasa. Awale leje familia mama Zainabu na familia mzima kale poleni sana na pia amenituma na mchango wake kidogo ya kusaidia familia shilingi 1020 ndatuma kwa mama Zainabu kwa simu yake kemedega ile mtu amising kanisa pole na tunasema asante karibuni hapa na ills mtufariji kama jamii huyo masara asar Maureen kumagitu ye one on one missing lakini kiagas there is a time there was a burial in Mosop na ye attended she gave a very passionate speech kumaloli kumwaipole and you could see this is a lady with a bright future kama vile Anna mesema huyu amekuwa kiongozi mzuri na tunasema tu poleni sana kwa jamii ya sehemu hii yote kongeteso yetu Agoi go soyo limbuno mama agoi gaiga gaiga go go view go ingane ago mi mama yu awol bendo tia first lady gora nyomuin kuno masinda so otinye grever we gai mimi kama mwakilishi hapa na kule nyumbani mahali mama watoto sijui amekaa wapi hapa asimame tuangalie ngine ile corona mi dori dia mse scratch na mama mzazi rogo goi runa gogo gora kabua kuguno limba kaiga yuko mwae pole ilen pole ni sana kongoi mama tumekuja kufariji family pamoja na wale wote ambao wamefika hapa pole ni sana Mwenyezi Mungu na kae pamoja nani na tufariji sisi wote asante tunapata sasa historia ya mwenda zake kutoka kwa familia karibuni ujeni tafadhali na mtu atakayesema asante pia akaribie umepata pia pole kutoka kwa daktari Kimlimo waziri wa kaunti ya Nandi na pia hapa nina pole kutoka kwa wakili Alan Kibet Kosgei ambaye pia ni aspirant wa governor katika kaunti ya Nandi amesema pole kwa sababu yeye na familia hii ni marafiki amesema pole sana Asante sana. Mimi naitwa Maria Chelimorono, mdogo wake Maureen Chelagat. Sasa mama yetu Madam Zainabu Rono amenipa fursa ya kuongea kwa niaba yake. Na pia nitachukua hii fursa kuongea kwa niaba ya Maureen Chelagat. Nawashukuru sana kwa kufika hapa siku ya leo ili tumpe heshima zake za mwisho. Maureen alikuwa mtu ambaye hakuwa wa kawaida kabisa. Na najua kila mmoja wenu mmemfahamu na mkampenda kwa njia yenu. Na pia najua ile uchungu ambayo sisi tunahisi
pia nyinyi mnahisi pia. Sasa jinsi mnakuja kutupa pole, pia la sisi tunawapa pole. Na tunashukuru sana. Alifanya kazi mingi sana isiyo ya kawaida. Alikuwa mtu wa kupenda familia yake, mtu wa kupenda Mungu na mtu wa kupenda watu sana. Alipenda marafiki zake. Kila wakati alikuwa anajitolea. Na pia jinsi mumesikia, alikuwa mtu ambaye alipenda siasa sana. Na watu wa Kaigat hata watasema tu mkiwauliza, alikuwa anaenda door to door akitembelea watu. Sijui niseme aje, tumempoteza kwa njia kubwa sana. Lakini sisi wote ni wa Mungu. Kila mmoja wetu hapa, we don't belong to ourselves, we belong to God. Wakati mwingi sana tunasahau hiyo jambo. Tunawaza kwamba maisha yetu ni yetu sisi. Lakini kwa kweli ni ya Mungu. Sasa muda kama huu ndio tunakumbuka sana sana kwamba maisha yetu siyo yetu, bali ni ya Mungu. Sasa kwa yote, hata na kwa huzuni, tunashukuru Mungu sana kwa ile muda ambayo alitupa na yeye. Na tunatamani kuona watu wengi wakijitokezea na ujasiri kama yeye kufanya zile kazi alizifanya. Na wewe kama rafiki yake, ile kitu ambayo ulipenda sana ndani yake, naomba uige kwa maisha yako. Kuwa na huo ujasiri ya kutetea watu, ujasiri ya kufanya kazi kama jinsi alikuwa nayo, ili Maureen aendelee kuishi ndani ya kila mmoja wetu. Asanteni sana. Na tena karibu kwetu. Sasa tunasoma historia ya maisha yake from early life. The late Maureen Chelagat was born on 17th May 1982 in Kaptagat, Uasin Gishu County. She was the first born daughter of the late George Kitchen Rono and Zainab Chiruta Rono of Moi Girls High School in Lorette. She was a loving sister to Maureen Chelimo Rono, to Anthony Kibet of Moi University, and Faith Cherop Kabarak University. She was a doting mother to Brian Kipchumba of University of Eldoret, Gabriel Kiprotich of Kaliet Setonok Academy, Christian Kichwen and Nathaniel Kemoy, both of Leaders Vision Academy, and our dear, dear baby Gianna Chekorir. She was a granddaughter of the late William Busianei, the late Tekla Tamining of Sayed Nandi Hills, and the late Mary Teresa Cherop of Kosoiwa Nandi Hills. She was a niece to the late Joseph Rono and Esther Rono, Anne Ngetich and Edwin Ngetich, Elizabeth Rob and Joshua Rob of Kaftumo, and the late Henry Rono. She was cousin to Irene, Kenneth, Dennis, Doreen, Benedict, Christine, Sheila, Emanuela, Bill, Fred, Emmanuel, Patrick, Tony, and Abel. She was a dear aunt to Keegan, Megan, Mary John, Vanessa, Lavenda, Taraji, Jordan, Tashley, Marley, Harley, and Hannah. Education. The late Maureen Chelagat started school in 1990 at Kapsimoto Preparatory. She sat for her KCPE in 1997 and proceeded to St. Joseph's Girls High School Chapterite in 1998. She sat for her KCSE in 2001 and performed well, enabling her to join Kenyatta University. While at university, she pursued an undergraduate degree in education. Until her untimely demise, she was pursuing a master's degree at the Catholic University of East Africa, Gabon.
Maureen. The late Maureen was working at St. Teresa of Avila Secondary School, where she has been an English teacher. While at school, she was a school director of studies, academics. She has also been able to work in different capacities as the patron of the drama club, member of the school's disciplinary committee, SMT, among others. She has also served as a senior adjudicator and a KCC supervisor within the county. To her Christian life, the late was a member of the Reformed Church, Kaigat Local Church, Dalat Parish. While in church, she served in various departments, including the youth department as a patron, women league, and also as the clique patron. Social life. The late Maureen was a vibrant, cheerful person throughout her life. She easily made friends and kept no grudge with anyone. A master storyteller, Maureen kept everyone laughing at ever fresh stories, regardless of the situation. While in her various levels of leadership, the late aspired to offer political leadership in 2019. She was aspiring to be the next MP for Mosul constituency in Nandi County. Health. The late Maureen Chelagat enjoyed a healthy, vibrant life since birth. She however started experiencing complications during her third trimester of pregnancy and was constantly in and out of Medihill Hospital, Eldoret, for observation and treatment for high blood pressure since August 2021. She eventually underwent cesarean section on 24th September 2021 and was discharged on 26th September 2021 with a bouncing baby girl. A day later, Maureen was back to Riley Mother and Baby Hospital due to complications with the baby, and the baby was admitted to the newborn nursery unit. Thereafter, Maureen started experiencing shortness of breath and her treatment commenced immediately. On the early morning of 5th October 2021, Maureen sadly passed on. May her soul rest in peace. This is my sister Faith. She's going to read the tributes from the siblings. With tearful eyes, we say goodbye. Although we loved you dearly, we could not make you stay. Our golden hearts stopped beating, our rocking hands now at rest. Our role model, a loving and cheerful sister. We will miss you so much. Fare thee well, lovely sister. My name is Brian Kipchumba, first born to the late Maureen Chelagat. There are people in this world that make it a better place by simply making it. They walk through this life, touching the lives of others, and always putting a smile on their faces. Our beloved mom was one such person, a loving and caring mother. Yet, let me see more. I am Praxidius Torres, a colleague. Tribute from colleagues. With your kindness, friendship, and amazing sense of humor, we will never forget you. You are always so enthusiastic about everything in life and a wonderful influence to everyone. We will surely miss you more than words can say. Go away, my friend. Tributes from cousins. Our dearest cousin, you meant so much to all of us.
You are special, and that is no lie. You brightened up the darkest day and the cloudiest sky. Your smile alone warmed our hearts. Your presence is all we longed for. Not a second passes when you are not on our mind. We will never forget your love. Rest well, Maureen. Santeni sana, Mungu aweze kutubariki sote. Kuna magari ambayo yamesababisha shida kule barabarani na sasa kuna jam. KCJ 821B, KDB 837H, KBK 837H, KBU 460D. Tafadhali madereva ama watu ambao wanahusika, nenda mtoe magari haya yamesababisha msongamano wa magari. Basi kawe kwa kwenye ama jamwa kongoi ako mamwa kongoi ama jamwa kidogo kuhusu Maureen. Maureen kukinjito amuma aku watu ya nakao kasi en family tukonu kwa Maureen kukiwa family tukonu amana ala mune kame jawale kone Maureen koin kimwa lead missing kanda Maureen kingepir wasi meti kokiin mamising agame jalein ngeleji kamu pendet kongoi amu tinyamune na inegei pasin kame jamwa kongoi no mamising engamiti tegei kasit no engeldoret komiti joto bi kogi missing kogi mite kibuno moi gas sendi teresa o wapila ame jamwa le kongoi missing abot inda kagara arana koto wabwayo. I think you have done something big awo yegi mite rani ke mi amu baisiet na mi karibu wabi wale wanakamati ngotkono eni koin uwagilisa ni nene ni kodresha ni kupa komiti ina endati koin enda ni kiumi jikundu akotini kwa mamune tole ama jamali joko mkwe mising ako yegimi. I want to say thank you so much. Be blessed. So we will go. I'm going to make it. We will go now. Bas, big up and dalat. Kime tige leja gongoi. Family, kime tige leja gongoi. Choronok, chekuno kapsi matwa, kaliet, cheterit, kayu. Moi girls, examiners, Sandy Teresa, UG teachers, Nandi teachers, Kubet, Ndalat Church, Ndalat community, Soyet, Ak Meti Hill, Ak Moi teaching. Imagine the Gongui, Mamiki, the Gono, Lagini, Kikono, Kitim Yenda, Nebo Mamu Toinet, Amu Kilikua in Nagara. Tiga bab ini kan, yang menjadi lembaga kongsi. Nampak tak? Ah, mereka ada yang, betul ke Sabtu si, kamu itu miji ne, ne aje, Maureen, orang itu yang melio orang, musuh Maureen, abu hati ada yang, miji tu ne bimbang dengan you. Ogere chiji eh ongiti nya mallio ne tinye Maureen omi ke motai ago mi mama ne ni ogemi
So, ngot ko bi jine odi ama ngot ni mo lio ko se mo ba ta yo. Ko me mo nguno. Ko ba si mo be du ta ye. Ki ma jege le ko ngoy me sing. Bam ko mame. Ba mam ko mam nyoy yu gi. Jiji. He mo na mo le ambe jini me. Wa ga si ne o jiji. Nem ko se wasul daw ko ngoy missing asanti kanisa bwana sifiwe onge gat ken gote pe ko ne rek sa ko ga ge mutta jege ko ngoy amusa se ke ka ko ba ko ma ge dinje ge mwa e ko ge tiyo ge mwa ge ren pole pamle kanisa ko tumetulia, tumefumilia ni kwa sababu tunampenda huyo na tuposema tufumilie ni kwa sababu kwa kime jejo urondogo mwala usapu ara wati ala umitekeka kwek soko mitekeka sinalia tapchoga wewe tusimame tawadani tusimame wote tutawimba wimbo mpona usehemu yangu rafiki yangu alafu kwaya nafikiri wako karibu ili pia watuongoze katika sehemu Bwana usehemu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu twatembea nawe pamoja pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe mali hapa siku ta ele ni yeshimiwe na yo sawa pamoja na wewe kute mashaka sawa na wewe. Tukae chini tafadhali, asanteni sana, wacha Mungu awabariki. Bas, wakati huu ningependa kurecognize the presence ya watumishi wa Mungu ambao wameweza kuja kwa sherehe ya Maureen. Wacha tuseme mvua sasa imesimama na imetosha. Nafasi ya Mungu kuongea, mvua sasa imefika kiwango hiyo. So ile manyunya ya baraka, asante. Kwa hivyo wacha Mungu aseme na watu wake, na wacha watu wa Mungu wasikie neno la Mungu. Amen. Tuseme wote amen. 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 Na kama una kofia, sijui mtafanya nini. Naona kuna kikundi hapa ambao wamefumilia na Mungu atasikia maombi yenu. Kulikuwa kuna nafasi pande hii. Kwa hivyo kama kuna kofia mahali, tafadhali tunaenda kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo watumishi wa Mungu haraka sana wakuje. Hawata sema majina yao. I know how to do it. Naonekana programa alishindwa wakati mwingine, lakini nashukuru ya kwamba aliweza kutembeza, lakini tutajua jinsi ya kufanya. Watumishi wa Mungu, namkuja haraka tafadhali. Badri alienda? Badri, tafadhali.
Wewe ni mtumishi wa Mungu bwana. Sasa katika sisi la kondoo kuonyesha pia solidarity yetu kama watumishi ya kwamba tumekuja kuonyesha solidarity ya watumishi ambao wamefika. Wapi ile? So kwa sababu ya wakati wote tutasema, si ndio? Tukubaliane, si ndio watumishi? Sasa hawa ni watumishi kutoka kanisa mbalimbali. Kwa ufupi tu, kanisa gani? AIC Asante, Gospel Faith and Healing Souls Asante sana, Catholic Church Badwell Catholic, Pepper Church, is Philip Parkwan, Barikiwe, Pastor Wairiai, Gospel to the World, Mailine Eldred, Salvation Life Church, Mailine, kanisa ambayo Mama sign up anashiriki. Asante. Kenya, Chaplain Moi Gansai. Asante. United Pentecostal Church. Kosoyo. Mchungaji David Kogo, Reformed Church. Reverend Ezekiel Diego, Moose Creek, na nyumbani ni kaptaka tumale dada wetu amesaliwa, nasema pole kwa familia na pole sana mchungaji Reverend Samuel Koskei na GS wetu, Deputy GS, kwa msiba ambaye ilitokea. Wacha Bwana wabariki na Bwana wainue wakati kama huu ambaye ni mgumu sana. Asante sana. Amen. Tupigie watumishi wa Mungu makofi. Naona very discipline. Sisi ni discipline, so mfuate namna hiyo, msiwe mkichukua muda sana na mpaka Mungu, watu wa Mungu wanachoka. Asante sana. So katika sehemu huo kuna mchungaji mmoja amebaki, yeye atakuja sema ni nani na pia atatoa neno la Mungu. Kwa hivyo wakati huu ningependa kukaribisha kwaya. Tafadhali haraka sana, kwaya wanapoimba tunapata kutoa sadaka zetu. Baada ya kutoa sadaka tutasikia neno. Hatuna mambo mengi. Ulichukue mlango ni wa mbinguni. Kwaya haraka sana. Na hii sehemu ya sadaka itakuwa pamoja na ile pengine ulitelewa, pengine ulikuwa unakuja na mkono wako, tutaweka alafu familia watajua jinsi ya kutumia ile mkono umepanda. Kwa hivyo hii sadaka maalum ya familia, ya familia. So kwaya wanapoimba, ningependa deacons wakuje, deacons wa kanisa. Sisi ni Reformed Church of East Africa, sio RC peke yake, ni Reformed Church of East Africa, na kwa ufupi ni RCEA, Reformed Church of East Africa. Mother Church ama headquarters ni Warenga kwa opposite Hill School. So kama hujawahi sikia hiyo kanisa, ni sisi na tunafuraha sana. Kwa hivyo kwaya wanapoimba, ushers na deacons wataendelea kupokea saka ya shukrani zetu kwa dada wetu Maureen Chelakat ambaye alikuwa ni mmoja wetu. Kwa hivyo karibu kwaya, karibuni. Oh,
wanapoimba tuweze kutoa sadaka zetu, pia wapo basi tutoe saka zetu hizo. Asante sana, iwapo tena unataka kusupport jamii utaweka pale pale. Yes. Asante sana, asante sana. Naona kazi sio mbaya kwa hivyo tuendelee. Na Mungu akubariki, ni wakati wa Mungu kuja pamoja nasi.
tupigie makofi kwaya. Asante kwaya. Kwa niaba ya kwaya hawa wote, hawa ni Reformed Church, mahali dada wetu Maureen amekuwa. Hawa ni wamama ambao wamekuwa pamoja na Maureen. Na ningependa tu chama na mama moja wasimame tu hapa, nitaintroduce kwa niaba yao wote. Chair lady na chairman. Wote mkuje, chairman. Chairman, chair lady, chair lady. Tungekuwa na wakati tungenena mengi, kwa sababu sisi ndio tumekaa na Maureen, sisi ndio tumekuwa katika uongozi na Maureen, na hao wote wangenena, lakini kwa sababu ya wakati, wapendwa, tukubali ya kwamba dada wetu ama Maureen amekuwa pamoja nasi, na tukubali ya kwamba yale yote tungenena kwa presensia kuja kwetu ni solidarity tosha. Kuna viongozi wengine upande ule mwingine ambao wako pia, waweke mkono tu, kanisa wote waweke mkono juu, kanisa la Reformed Church, ngao mko nyuma huko, wengine wako pande hii. Asanteni sana kwa majina tu haraka sana na title kwa sababu ya saa. Asante. Majina ni Mary Rotich Jaledi. Bwana asifiwe. Naitwa Gilbert Mele, Vice Chairman wa Parish, Chairman of Current Local Church. Amen. Amen. Kwa majina naitwa Abraham Bengat, mwenyekiti wa shirika. Bwana asifiwe. Amen. Majina ni Rael Landich, Jaledi Local Church. Asante. Na title ambaye Maureen alikuwa kwa kanisa yetu, alikuwa naye kwa kanisa, alikuwa ni patron ya youth, ya vijana. So alikuwa kiongozi ambaye ni mama ambaye alikuwa na nature the youth of our church, kwa kuongelesha, kutia moyo katika masomo yao na katika kuishi maisha ambao ni watulivu. Asante sana, na wacha Mungu kanisa wafariji sana, wacha Mungu atufariji. Kwa majina yangu naitwa Reverend Samuel Koskei, nikuwa mchungaji mtumishi katika sehemu pale, na tunashukuru Mungu ya kwamba ametupa nafasi ya kufika mahali hapa ili tushirikiane pamoja katika kuomboleza, pia kusindikisha dada wetu ambaye tulikuwa tunampenda sana. We love what to say, that's why nimeambia hawa wasema jina, otherwise they love what to say, but good thing Mungu anatupenda. Amen. Hata pia watoto wake wakina Brayo pia tumekuwa pamoja, wajo Brian and the rest, poleni sana, wacha Mungu wafariji. Mama yenu alikuwa kwa kanisa letu, we shall never forget you. Tutawatembelea, tutawaombea, na naamini ya kwamba tutaenda katika hii safari ya maisha pamoja, so we shall not leave you, tuko pamoja. That's why the child have come, because of your mom. So tuko pamoja. The solidarity ambayo kanisa ameonyesha, pia viongozi wote wametuma pole zao, moderator wetu wa kanisa, GS wetu wa kanisa, former moderator Reverend Songo kametuma rambirambi, wachungaji wengi ama wa presbyter wetu ama diocese yetu, na waumini wote wa kanisa la Reformed Church mahali popote wametuma rambirambi kwa jamii hii, wamesema poleni sana, kwa sababu Jalakata alikuwa ameinuka katika kiwango cha juu sana, kiwango ambaye hata sisi kanisa tulikuwa tunajifunia. Kwa hivyo tunasema pole. So wakati huu ningependa tuende tusikie somo ya neno ya siku ya leo, ili tumkaribishe mnenaji. Kwa hivyo tutaenda kusikia
neno ya siku ya leo. Karibu. Chungaji. Basi nitaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha 1 Samuel 14 verses 1 to 5. Na nitasoma kwa uwezo wake Mungu. Nitasoma kwa uwezo. Nitasoma kwa uwezo wake Mungu. Basi ikatokea siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyechukulia silaha zake, Haya na tuwafukie Wafilisti ngomoni pale ngambo ya pili, lakini hawakuwaarifu babaye. Naye Sauli alikuwa akikaa katika upande wa Waleni ni 1 Samuel 12, 1 to 5. Sio 14, 1 to 5. Biblia inasema kisha Samueli akamwambia Israeli wote, waangalieni, nimesikiliza sauti yenu katika haya yote mlioniambia, nami nimewakwaza. Nimewatwaza mfalme juu yenu. Basi sasa anga lieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni msee mwenye tena. Tasameni wana wangu wapo pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo, nami nipo mahali nipo hapa sasa. Mnishangilie mbele za Bwana na mbele za masii wake. Walitoa ng'ombe wa nani, au walitoa punda wa nani, au ni nani niliye mhudumu? Ni nani niliye muonea, au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa ilipofushe macho? Nami nitawarudishia nyinyi. Nao wakasema, hutuhudumu wala hukutuonea wala hukupokea katika kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Verses 5 ya mwisho. Akamwambia Bwana ni shahidi juu yenu na masii wake ni shahidi leo ya kuwa hamkumwona kitu mkononi mwangu. Na wakasema yeye ni shahidi. Mungu alibariki neno lake. Somo la pili utapata katika kitabu ya Injili ya Luka Mtakatifu sura ni ya 16, aya ni ule wa 19 hata ule wa 22. Second reading, Luke chapter 16 verses 19 to 22. So maneno wae kenyo urtini kitabu utapu Luka tamanaglo kwa iteta manaksobol awa ikipta mabae utasoma kwa lugha ya Kikalenjin. Mwaebu kwa ikule magariot agla saro kibana miat agi miji anum nigi magariot nigi lozi ngorai kiarusen nebirir pake pakatalit negararan agi baibai betu takatukul agotan visi agi ni kibana miat nigi gigure lasaro nigi maganam nigi mogo negi kimogoni engurgeni
agi ni tak mo portangi agi mo jay kebaya tuku jay butos eng mese ta magari anda nato ye ibu aku sese ni ngako mel mok chik agi me kebana ni anda nato betu tage omuti ni andet malaika isya kondet tegeta Abraham agi nagi na magari anda nato agi gitu na ilo dilo nena lakwana. Asante sana, asante sana, bungai. Agile sako kodiwa ka nafas, kekaskalyani, wapwa chale unatak, angotengali anga. So, wakati huu kuna solidarity ya mwisho, ambaye tutaenda sikia neno la Mungu. Na kabla ya neno, kuna kwaya ambaye wataimba kukaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu kwaya, haraka sana. Ili tukaribishe mtumishi wa Mungu. Haraka tafadhali. Nasababu kwa hivyo kwa hivyo atachoba kwa malale. Tutake tesita kwa hivyo mucho. Mwaka kwa tarithi chuba kwa hivyo kwa tarithi. Nga jektu kwa hivyo kwa hivyo. Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo atachoba. Tateke sendiri sangkortanyi. Bote ga mito jege ma bote bote tak seru ma bote kuti tak seru asante kwaya chukua ushukani hiyo ni mwimbo ambaye ni dedication pia ya Maureen so pia kuna dedication katika hiyo. Rudeme kala ni mudiri mlago. Ne pati
special dedication ya Maureen kwa kwaya na pia kwa kanisa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Kwa hivyo tuko na bahati siku ya leo kuwa na kiongozi wetu wa mmoja wa viongozi wetu wa kanisa letu la Reformed Church of East Africa ambaye ni naibu ya General Secretary katika kanisa. Kiongozi wetu anaitwa moderator, yule ambaye anafuata anaitwa General Secretary, na kwa ofisi hiyo tuko na bahati siku ya leo na kuwa na naibu wake Dr. Reverend Ariko ambaye pia ametuma rambi rambi, na kwa hivyo leo tuko na ndugu wetu ambaye ni mchungaji GS David GS ambaye anatoka sehemu ya mbali ya Nangili, amekuja ili tuombolesa pamoja, na pia amekuwa na Maureen akiwa mchungaji wake. Kwa mchungaji, karibu sana katika jina la Yesu. Tusimame alafu tukaribishe mtumishi wa Mungu tafadhali. Tusimame alafu tukaribishe mtumishi wa Mungu anapojiandaa. Cha kutumaini sina. Sina we. Tambi shangu kusiyosha kwake. Nasi, nasi, kweli, kwake. Nasi, ndiye, ni salama. Karibu sana mchungaji. Asante tutaketi. Bwana asifiwe. Wacha turejelee andiko ambalo lilisomwa katika Samueli wa kwanza mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi 5. Linasema hivi: kisha Samueli akamwambia Israeli wote, angalieni, nimewasikiliza sauti yenu katika hayo yote na niliyoniambia, nami namtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme amekwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi. Tena tazameni, wana wangu wapo pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo, nami nipo hapa. Basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele za Masihi wake, nalitoa ng'ombe wa nani, au nalitoa punda wa nani, au ni nani niliyemdhulumu? Ni nani aliyemuonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa inipofushe macho, nani nimrudishie ninyi? Nao wakasema, hukutudhulumu wala hukutuonea wala hukupokea kitu cha mkono wa mtu awaye yote. Akamwambia, Bwana ni shahidi juu yenu na Masihi wake ni shahidi leo ya kuwa hamkuona kitu mkononi mwangu. Nao wakasema, yeye ni shahidi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa nafasi hii tumekuja kumwomboleza dada yetu Maureen ambaye ametangulia Bwana. Tunapokuja pia tutakuja kujifunza kutoka kwako ili tuelekeze Bwana. Tuomba kwamba Mungu tusaidie, kunyenyekeze roho zetu kusikiliza sauti yako Bwana. Tunajua kwamba Mungu, ikifika wakati ya mahubiri, wakati wa kanisa, watu wengi huanza kutembea, huanza kupiga simu, huanza kusoma gazeti. Mungu, naomba kwamba uteke nyara roho ya kila mmoja asikize injili hii, sababu ni kwa manufaa yake mwenyewe. Hajui labda hii ni injili ya mwisho kwake, ili afanye maamuzi yaliyo bora. Mimi naposimama kwenye mimbari hii, naomba kwamba Mungu nisaidie inene yaliyo yako tu, bali yaliyo yangu yaondoke, nididimie na Kristo aweze kuongezeka. Hilo ndio ombi letu kwa njia ya Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu. Amen. Okay, Bwana asifiwe. Basi nashukuru kwamba siku ya leo Mungu amenipa nafasi kushuhudia maisha ya Madam Maureen ambaye nilimjua mwaka wa 2012 wangu kule Ndalaksa, wakati alikuja tu na akakuja kwangu, tukampokea na mke wangu akapa hivi, Emmy, mama kidogo, tukampokea katika kanisa la Reformed Church tukaketi, na tukaweza kufanya naye kazi katika kanisa hilo mpaka wakati ameweza
kuondoka. Morini pia amekuwa mwalimu wa mtoto wangu kule Avila Gas, na ni yeye ndiye aliweza kunisaidia kuingiza mtoto huko, alikuwa amekosa shule. Morini akanisaidia kuweza kuingiza mtoto Avila Gas. Kwa simu tu akaniletea barua mpaka Eldoret Town, I just picked the letter, na mtoto wangu akapata nafasi katika shule. Na pia alinisaidia kupata shule katika ya mtoto ya shemeji yangu kule Kamabuti. Just through a phone akapigia principal ni alikuwa laboratory, na akanisaidia kupata nafasi mahali hapo. So I'm not just coming to preach because Maureen was a member of our church, but he was our friend. Alikuwa rafiki yetu kama family friend, na I regret kwamba today we have to bury our dear Maureen. Lakini Mungu ndiye ajuae. Ni chungu, lakini niweza, ni vema tuweza kuikubali. Mimi usikiza radio, na katika radio mimi usikiza kila radio. Na radio inaweza tangaza chochote na iimbe chochote. Kuna wimbo mmoja ambao sasa hivi kweli ni kweli iliimbwa na msanii mmoja anaitwa Remy Ongala sura mbaya. Wimbo huo unasema kifo hakina huruma. Na ni kweli kifo hakina huruma. Kifo, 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 kifo hakina huruma. Kweli, mtoto mchanga ako hospitalini kwenye nasari. Tungekuwa na huruma, tungeuchukua mama yake. Lakini kifo hakina huruma. Hata wewe mwenye uko hapa, hakita kuhurumia siku ikifika. Bwana asifiwe sana. Hakita kuhurumia umalize kazi ambayo umepanga. Hakita kuhurumia uende nyumbani usalimie na useme kwa heri kwa watoto wako. When death strikes, it strikes with the finality. Hakuna appeal. You can't petition death. And that is it. They say death gives meaning to life and life gives meaning to death. They say death is a sleeping partner. When he wakes, you sleep. Maureen worked with that partner for those years, 39 years. And when that partner woke up, Maureen has slept. Today, you have that partner with you, seated the right where you are seated. When that partner will wake up, you will sleep. You better when you are still alive and awake, choose Christ. Bwana asifiwe sana. Kama tuko pamoja, inua mkono juu. Hivi tu, naomba kama unanisikiza, inua mkono juu. Injili hii ni yako. Bwana asifiwe sana. Basi, niruhusu tuweze kujikita katika andiko ambalo tumesomewa katika Samueli wa kwanza, kisha katika Luka mtakatifu kwa ufupi. Na mahali tumesomewa hapa, ni Samueli ambayo amekuwa anajua Bwana kwa muda na miaka zimeenda na amezeeka. Na amesimama mbele ya nchi ya Israeli teule kuweza kuwauliza hao maswali kadhaa. Walitaka mfalme akawapa. Na kisha anaondoka. Na anawaambia kwamba nimewasikiliza nyinyi Israeli wote. Kwa hivyo sasa niko hapa na watu wangu wako hapa. Niambie siku ya leo ni kitu cha nani nilichukua kwa hila? Ng'ombe wa nani nilimchukua? Punda wa nani niliweza kumchukua? Mikono yangu ilipokea hongo ya nani ili nipofie macho katika majudgment? Israeli ikajibu kwa ujumla kwamba hukuchukua chochote. Hukuchukua ng'ombe wa mtu wala punda, na hukupokea hongo yoyote. Na kisha Samueli anasema kwamba Mungu ni shahidi, na pia wanasema kwamba kweli Mungu ni shahidi wako. Bwana asifiwe sana. Kwa ufupi siku ya leo nataka tuweze kuangalia kwa ufupi mada inasema kwa Kiingereza secure your legacy. Secure your legacy. Kwamba tetea ushuhuda wako ama jina lako. Secure your legacy. Because legacy lives beyond your death. Legacy lives beyond your grave. Legacy will take care of your children. You must secure your legacy. Samueli wakati anasimama mali hapa, akianza kuuliza hao.
kwamba ni kwa nini sema siku ya leo kama kuna jambo la mtu nimemfanyia hila nifanye so that I make it right so that I correct it. Siku ya leo tunapohubiri katika mazishi haya ya Madam Maureen, sauti hii ni kama Madam Maureen anakuambia wewe siku ya leo kwamba ni nani nimemfanyia hila, ni ng'ombe wa nani nimemchukua, ni punda wa nani nimemchukua, na katika mikono yangu hii ni hongo gani nimepokea ili niweze kurekebisha. Bwana asifiwe sana. Na kila mmoja ameshuhudia kwamba Madam Maureen alikuwa mzuri na hakufanya hivyo. Secure your legacy. Wakenya, kama kuna jambo limetushinda ni legacy. Especially upande ya uongozi. We lack leaders of integrity. That's why we legislated the whole chapter 6 about integrity. But you know, you cannot legislate character. You can only wish that we are a nation with a deficit of character. That's why no leader in Kenya anasimama mbele ya watu kwamba mniambie siku ya leo kama nimechukua hongo. Hello? Hello, mkono juu. Wanasiasa Mkenya wale wamekuja hapa hivi na wale wenye wako nyumbani, na wale wanatafuta 2022. Are they able to stand before Kenyans? Na wauliza hao, nimeiba pesa ya nani? Na Samueli wakati wa sehemu walitaka kiongozi, akawaambia kwamba as a nation of the situation nation, Mungu wetu ndio mfalme. Lakini wakasema tunataka kuwa kama wengine. Hello? Wa Kenya ni aina hiyo, wanataka kuwa kama wengine. Ndipo sometimes when we want Kenya's way before they bought. Kwamba huyu kiongozi anaiba shamba lenu, anasema leta tu, bora ni yetu. Huyu kiongozi ataiba pesa zenu, leta tu, bora ni wetu. Huyu kiongozi atadhulumu watoto wenu, leta tu, bora ni wetu. Wakati baada hapo, they complain for 5 years. Secure your legacy while you are still living. Bwana asifiwe sana. Because you don't have an appointment with eternity. Nafasi ya kuishi ni fupi sana kwako. Any time can be your last day. You cannot afford to miss kusikia ujumbe kama huu. Like if you are a leader and you are here, I want just to punch it home. Oma, leaders listen. Viongozi wanasikiliza. Samueli akasema nimewasikiliza. But unfortunately in Kenya, we have leaders who don't listen. Viongozi wetu hawa, wenu hawa, hawasikilizi. Wako wapi sasa hivi wakati tunahubiri? If they cannot listen to God, you think they listen to you? Ni wakora. Hawa viongozi ambao wameomba kura hapa, they cannot listen to God. Wasikiliza pastor, akwambia kama anasema kuhubiri, they don't listen. In fact, to them, church is a border. You think they are going to listen to you? It's about their interest. Bwana asifiwe. If you're a leader here, please secure your legacy. We wish that Maureen could come and correct that. Because we know and we knew. Kwamba angekuwa mbunge, angetusaidia sana. Angetusaidia sana huyu madamu yenye melala hapa hivi. Tuliongea na yeye na tukajua kwamba ni mama ambaye angeweza kuchukua uongozi. Angetufaa kwa vizazi vijavyo. You're so good. You're a leader here. Aspiring to be a leader. But how is your legacy? Umekuwa katika hata bunge, umekuwa katika kazi fulani. Unaweza simama mahali penye barabara imeharibika na kumwombea hapo kura na watoto wako. Are you able to stand on that project that stalled because you stole that money and uombe kura? We must secure our legacy. Ni vema tuweze kuona kwamba tunatetea jina letu. Sababu jina lako litachunga hata wale watoto ambao umezaa baada ya kifo chako. Because one day you are going to die. Hello? Mkono juu kama tuko pamoja. One day we are going to die, all of us. But how are you going to die? How prepared are you? How prepared are you? If you doubt that, ask Maureen today. She's dead. She lived among us. But she's no more. She smiled. She laughed with us. She ate with us.
She bounced. She was beautiful. She's no more. Do you think you're going to live forever? This is your chance. This is your chance to break even. Hino wakati wako ya kutafakari kwamba with the way you are living, where are you going? With a compromised character, where are you going? Unaenda wapi na ile maadili ambayo imepotoka. Kuna mnyonyoko wa maadili katika maisha yetu. We must correct that. Samueli akasema kama nimefanya lolote ambalo si nzuri, I'll correct it. So to secure your legacy, you must live with integrity. To secure your legacy, you must be an example. To secure your legacy, you must be transparent and accountable. Samueli asimama mbele ya watu na kusema kwamba waseme kama kuna hila. Being a transparent person and being accountable to people. Ni vema uweze kuwa mtu ambao unawajibika, ukijua kwamba hakuna kitu ambacho kinanitisha. Bwana asifiwe sana. Katika Injili ya Luka, ni habari ya tajiri na maskini, mnaijua. But the bottom line and the point is, tajiri alikufa akazikwa. Lazaro alikufa akachukuliwa, tena na malaika. Je, wewe ni wa kuzikwa ama kuchukuliwa? Uliza mwenzako, wewe ni wa kuzikwa ama kuchukuliwa? Nataka kuambia, vya kuzikwa ni vingi. Mbwa ikikufa inafanywa namna gani? Inazikwa. Panya, paka, vya kuzikwa ni vingi, lakini vya kuchukuliwa ni viteule. Lazaro alikufa akachukuliwa. Tajiri alikufa akazikwa. You cannot live like the rich man and die like Lazarus. For you to die like Lazarus, you must live like Lazarus. But if you are living like the rich man, be sure you are going to die like the rich man and you will be buried. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni vema katika wakati huu kutafakari mambo mengi sana. Kwamba hatuna muda ya kuweza kuangalia vile ilivyo. Tunajua kwamba kaburi ni tumbo lisiloshiba. Hata leo ninapomeza morini halitashiba. Je, kitumbua chako kikinia mchanga, dosi la heri talilimia wapi? Sababu kitaingia tu. Unaposikia homa, unaposikia malaria, inamaanisha kitumbua chako karibu kinaingia mchanga. Chozi lako la heri utalilia wapi? Walibora profesa akasema kwamba mti mkuu kiangwa, wana wa nyuni kuyumba. Morini alikuwa mti mkuu. Wakati ameanguka hivi, wanawake wanalia. And to know the height of a tree, you know it when it is fallen down. See the crowd Morini has pulled just away from where she resided. She was a tall lady. Alikuwa ni mti mrefu ambao ungeona kwa mbali na watu wangekuja waweze kujikita ndani na kujificha na kupata kivuli ndani yake. What about you? Je, wewe uko namna gani? Wewe maisha yako unafikiria, are you going to live forever? No. You're not going to live forever. Death is inevitable. Kipo na kitakuja kuchukua moja siku baada ya nyingine. You must secure your legacy. You must prepare to die well. Hello? Nakumbuka story kwamba siku moja kifo kikaomba Mungu ruhusa kwenda kuua watu. Na Mungu akakipa ruhusa kwenda kuua watu. Mungu akakiuliza, unakuua watu wangapi? Kikasema nataka kuua tu watu 1015 peke yake. Kikaenda kurudi, kilio kikafikia Mungu, watu wenye wamekufa ni 1050. Hello? Mungu akauliza, uliomba ruhusa kuua watu 1015. Mbona umeua 1050? Kikasema kwamba mimi niliua watu 1015, lakini wengine walikufa kwa sababu ya kuogopa kukufa. You are going to die because of fearing to die. Prepare to die well. Most of us die before we die. Hello? We die before you die because you fear to die. Because your life has no legacy. Your life, you are not prepared. You are not a Christian. You are not corrected. You are ill. Ujai correct. There is someone who says, if there's anything I've done wrong, tell me to correct it. Buona sera. He gives my coffee. And then when Zako, prepare to die well. Want you to prepare to die well. And then I'll kufa kifo kizuri, kifo cha faida.
kitu ambacho hutajuta kwa nini ulikuja ukaishi katika dunia hii, kitu ambacho hutajutia hata kidogo. Wanapenda kukoti Mandela kabla afe, kwamba aliulizwa Nelson Mandela, if God gives you 40 years to live again, what will you do? And the answer that Mandela gave is the answer that we must take away with us today. Sababu Mandela alikuwa president wa South Africa, but alikuwa amekusana na Winnie Mandela mke wake, hakuishi na kwa miaka 29 na alishughulikia South Africa. The answer that Nelson Mandela gave was, if I was given a chance to live again, I'll forgive Winnie Mandela. I love my children. I'll go to work my garden and leave South Africa to South Africans. Hallelujah. Kuna mambo mengi tu hapo tunashughulikia Kenya. Unasahau kuchukulikia wewe na bibi yako na mtoto wako. Eh? Ukisikia BBI, unafuata BBI, kwani BBI ni bibi yako? Hello? Katika maisha yako wewe hata ujui mahali pa kwenda, haujui kama ujui mahali pa kwenda, basi sema mate kwa mkono hivi hapo bonge. Mahali naenda enda hapo. Wewe kwanza kwa shetani. Hello? You know, we must be people who realize that we must invest in families. Families matter. Your spouse matters. Your children matter. Hello? I can hear Brian wakati alikuwa anasoma akashindwa, because the mother invested in Brian so much that even she talked about Brian wherever. In the absence of Brian, she was investing in the family. You are here today. Secure your family. Secure your spouse. Secure your children. They matter. Hello? Sisi wazee juzi tulikuwa tunaambiwa kwamba si vema utumie mke wako kama ward na kama mochari. Kwamba when you are all is well, wakati umevuna kahawa ama chai, una pesa, unaenda mrando na randaranda na randaranda. Ukigonjeka unarudishwa bibi. Yaani bibi anakuwa ndio nasi yako, yaani bedroom yako ni kama yeye ni nasi. Natumia bibi kama wood. Na ukikufa pia unaletewa tu kama umekufa. No. Live with your wife, enjoy life with her, live with your children, watch your time with her. It matters. Secure your legacy. Angalia maisha yako, and you must secure your legacy by living a life of integrity, by being transparent and doing what that which is right. More so, you must love God and serve God. Naambia kwamba Mungu aliumba wanadamu kwa sababu nne peke yake. Na ni vema uweze kugundua hiyo. Mungu aliumba mwanadamu kumjua. Mungu aliumba mwanadamu kumtumikia. Mungu aliumba mwanadamu kumwabudu. Kisha Mungu aliumba mwanadamu atawale na yeye milele. God created you to know him, to worship him, to serve him and live with him eternally when you die. And those four reasons or purpose of your creation, you cannot just pick one. They must be used in the first. Hello? Mungu alikuumba uweze kumjua. Je, unajua Mungu wewe? Mungu alikuumba uweze kutumikia Mungu. Are you serving God? Mungu aliumba Mungu wewe uweze kumwabudu. Are you worshiping God? Hii vitu yenye watu walikuwa wamejaa wako wapi sasa? They don't care. People don't care about God. Eh? Mimi usikia watu wengi wakati mambo yameharibika, tunaachia Mungu. Kwani mnachanga Mungu tu ile yenye imeharibika peke yake? Acha hiyo, tunaachia Mungu tu. Wakati uko na afya mzuri hivi unatembea hivi, uwezi wachia Mungu. But mwisho wakati wewe ni mgonjwa, una uko mbaya, unasema niitie pasta. Hello? Mimi ni mshuhuda, siku moja una bahati uko unasikia injili. There's a day niliitwa na Mkristo. Wakati tumeachia Mungu, akasema niitie Reverend Watila. Na hata kwa Mkristo wa Reformed, alikuwa Catholic. Nikaenda kumuombea. Akapiga magoti mwenyewe. Wakati naanza kuomba naona anashika long yangu, kumbe anatafuta mkono, atashika mkono akaweka kwa kichwa yake. Mbona nikatoa maji nikasema ala? Yaani aliona maombi tu itatosha mpaka kuwa na connection. Mwenyewe nakwambia, when people are about to die, we realize kama pastor kwamba they know bali walikuwa na ignore. Atakwambia niitie pastor, niimbie tenzi 14. Basa fungua kitabu fulani Zaburi 20. Kumbe walijua hivi tu. Bila wewe unajua na unapuuza tu. There's a day you'll call us. Saizi gazeti ya maana ile unasoma saizi. Saizi mnasoma gazeti wakati tunasoma Biblia. That day,
the newspaper will mean nothing to you. They say a newspaper is a book that expires after a day. But the Bible never expires. Hello? Yes, my coffee. They say, this is all books, but live in the Bible. This is all books, but live where? In the Bible. Because in the Bible, the spring and fountain of life. How dare you ignore Christ and live? How dare you ignore Christ and meet death without fearing? How dare you today ignore this sermon and go home smiling? The day is coming and coming very fast. Hello? Una siku moja abiria moja amebebwa kwa gari mbele na gari ikaanza kuenda kwa mbio zaidi na alikuwa analala akaamka na akauliza dereva, where are we going? Because ilikuwa imekatika steering na brake imekataa kushika, the driver answered like this, that I don't know where we are going, but you are getting there very fast. Do you know where you are going? Do you know where you're going? But you are going there very fast. Because ilikuwa kwa mteremko, na kulikuwa na daraja, na kulikuwa na miti kama hii. Na ilikuwa imelenga, na hakuna steering. So they are going there very fast to crash. Your life is just about to crash. Your life is just about to crash. Make a decision today. Make a decision today. Hii njili hiko ni yawana mwa waliungia wakaenda. It is yours. Very personal. Mi usema kwamba salvation is never wholesale. Salvation is retail. Very retail in nature. Hello? Niko na ubiria mtu hapo mkono juu kama unasikiza. Nakwambia uokovu si jumla. Uokovu ni kibinafsi. Today you must make your choice. You must make a very firm choice today. Mungu anakuita. They say, whoever walks on a slippery ground does not need anybody to push him down, but only his weight will bring him down. The ground that you are walking on is very slippery. You are going to fall. Unaenda kuanguka na hutaamka. Namaliza na hiyo mfano. Kwamba kuna mzee mmoja alikuwa chief. Na huyo chief alikuwa amefuga ndume mzuri sana. Ndume ambaye alikuwa anampenda. Akiondoka lazima macho yake yaangalie ndume kwanza, ndio aende shughuli zake zote za kiserikali na shughuli zake za kibinafsi. Akirudi lazima akuja angalie ndume wake kama amekunywa maji ama hapana. Hello? Mkono juu kama tuko pamoja kwa hiyo habari. Chini. Tunajua si wakale kwanza. Ukitoka safari, uweze uliza mama kama watoto walifanya homework. Unaulizanga, ng'ombe alikunywa maji? Hiyo chief alikuwa hivyo pia. Wakati alifika kwa gate, kijana ya ng'ombe akamwambia, chief, leo ndume yetu imekuwa mkali, imekuwa kisirani, usikaribie. Akasema, esh, ng'ombe yangu, ndume yangu ile mila, hakuna, akaenda. Akamwambia usijaribu, imepiga kila mtu. Huyo chief alienda, ndume kumbe hiyo siku imekuwa kisirani, ilinua yeye, ikagonga, ikamuua. Kuna ndume wewe huko unafuka kwa jina la dhambi. Na tunakwambia leo itaua wewe. Nasema hapana, hii dhambi yangu tumezoeana. It's going to kill you. It's going to kill you. Unajua tajiri aliambia Lazaro, enda ambia hao wandugu yangu waliobaki huko kwamba huku ni mbaya. But akaambiwa na Mungu kwamba kama hawakusikia Musa na manabii hawatasikia. Wewe kama usikie leo ya Rekrengwatina, najua utasikia na utakufa. Na going to die. Kifo hakina huruma. Ana? Hakina huruma. You're going to die. And you're going to die miserably. Bwana asifiwe sana. Naambiwa kwamba katika kaburi la Alexander the Great, on that, you know, tombstone, iliandikwa hivi. Kwamba to whom the whole world was not enough, today the grave suffices him. Kwamba kwa yule ambaye dunia mzima haikumtosha, yeye kaburi linamtosha. Hata yeye kaburi litakutosha tu. Ama utashindwa? You must make the right choice today. Secure your legacy. You know, prepare your testimony today. Live well. Live with integrity. Be transparent. Serve your God. Worship Him. Know your God. And one day prepare to live with Him eternally when you die. Because dying is a promise.
we cannot, you know, hakuna siku tutaepa hiyo. Kifo kinatulenga na uweze peleka kwa jirani hata kidogo. Kifo tu mbele yetu. Unatembea nacho kila wakati. Kwa kale ninasema ukifungua mkono hivi imeandika M, yani meethi. Sasa tunaona umeshika kifo kwa mkono hivi. Hello? Meethi. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Katika mazishi haya ya Madam Maureen, rafiki ya watu wengi. Kila mtu ameona ni kama yeye ndiye amefiwa kuliko hata mimi na wewe. Kila mtu is feeling painful than the other one and competing to show the pain. But you have the chance to change your destiny. Una nafasi kidogo sana. Najua kwa mazishi kama haya watu huja mambo mengi. Not all people come to mourn. Hata katika ushuhuda wao unaweza kugundua kwamba wengine wanakujanga tu kuhakikisha kama mtu amekufa. Katika ushuhuda wao unasema haki si kuamini. Tuna alikuja tu kuhakikisha. Huyo hakuja kumwona. Hata haki sijaamini kama Mwalimu Maureen ametuacha. Huyo ni mtu akuja kuhakikisha. Hata wao kipa tutakuja kuhakikisha kama wewe si mzuri. Nipo jasi kama mtu kuhakikisha. Kuna wengine watakuja kupika chakula ni siku ya mshahara. Kuna mwingine hiyo ndio siku atakufa tu ni anakuja kupiga picha. That's why siku hizi watu wanapiga tu selfie. Hata mtu uko umeanguka maji unataka kuzama wanapiga selfie ya mkono. Wanataka kunishika mimi unitoe. Ya jasu ona vile alikufa kwa maji za mimi nilikuwa hapo. Gari imegongana, wale kusaidia watu wenye umeumia unakuja kupiga picha uweke kwa Facebook. So hata mali hapa mimi sijui ulikuja nini wewe. Wewe ni wakuja kuhakikisha. Hata sitakuja kuhakikisha. Si kuamini kama Madam Maureen amekufa. Hata yake naona jeresa ndio nikamwambia ulikuja kuhakikisha. Secure your legacy, know your God, worship him, serve him, and one day when you die like Madam Maureen, you will live with him eternally. That is my punchline. Nachagua Yesu. Yesu alishinda mauti. The empty tomb is our hope. That when you anchor your life on Christ, you can be sure that you will conquer death the way he conquered. You can't meet death without Christ and meet it with courage. We fear to die because you don't have Christ in us. Chagua Yesu, vile Lazaro alichagua mambo ya Mungu, ili kifo hakitakuwa shida kwako, bali itakuwa tu mlango unafunguka kwa ajili ya kuishi tena katika umilele wa Mungu. Na hilo ndio neno la Bwana. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwamba umenena pamoja nasi kupitia andiko lako takatifu kwamba Mungu ni vema tuishi vema tungali hai Bwana. Sababu hatuna muda baada ya kifo ni hukumu. Kwamba Mungu kila mmoja atetee ushuhuda wake akiwa hai. Sababu baada ya kufa hakuna ushuhuda tena Bwana. Wengi watakuja waweze kutoa ushuhuda mzuri kutuhusu, lakini yale matendo tulitenda yataenda mbele yetu kabla tufike kule juu. Mwenyezi Mungu tusaidie kurekebisha mahali penye tujaishi vizuri. Kwa kushukuru kwamba Mungu siku moja tutaishi kama tajiri, bali tuishi kama yule maskini Lazaro. Ili siku moja Mungu tukifa, tusizikwe tu, bali Kristo utume malaika waje waweze kutuchukua kifani mwa Ibrahimu. Mwenyezi Mungu asante kwamba andiko hili litakuwa faraja kwetu, na pia itakuwa nimetukemea kuweza kugeukia msalaba Bwana, ili Mungu tuishi maisha ya kupendeza, na tusiishi maisha ya hasara, bali tukue tunaishi maisha ya faida, sababu Mungu atakuwa tumechagua Kristo wewe mwenyewe. Asante Bwana kwa sababu tutazidi kufariji familia hii na kuatia moyo kwamba Mungu siku moja tutaonana tena tukapoamini hii injili. Hilo ndio ombi letu kwa njia ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana sana. Makofi tena kwa mtumishi wa Mungu. Asante. Wangapi wamebarikiwa? Weka mkono juu. Wangapi wamebarikiwa? Asante. Hebu tumwambie Mungu asante kwa hiyo makofi. Tena. Asante sana. Nataka kumwambia wewe ambao umesikia, asante sana kwa sababu imekuwa ni faida kwako. Mmoja wa maoni yake ni game to all the team. Hai game team yetu ni na guys. Amu waliona ni kudumu. Arai. Aliwalaka. Kwa sababu asante mtumishi wa Mungu kwa pleasure. Bas wakati huu ambao tunaenda kumaliza kasi ya leo, nataka niseme kwamba tutaenda ku
ombea family, na wakati ambao tunaombea family, kwaya mtakuwa hapa, na baada ya kuomba tutapatana pamoja, na kwa sababu nimeona mahali ni mahali ambao ni patoko sana, ningeomba ya kwamba tumbe familia nafasi na kwaya ili waende wamalize hiyo kazi, kwa sababu mahali pale itatosha watu wachache. Na ningeomba familia wanapokuja tukumilia jinsi mekumilia, ili Mungu aendelee na hata kuwa mfariji wa ajabu. Mwisho kabisa nasema tukubali. Sisi wote ambao tumekuja tukubali. Ongi tiapte, ongi yan. Ilikuwa kwa Jeff Kamet Union. Ilikuwa kwa Mata Morin. Ago ndegi gitame. Ago ndegi yon, ongi yan sima ime. Siri, ongi yan gilikuwa kwa Morin. Memwa wana kwa mwaiwa sitakule. Kako kwa mani? Uimil. Yali le, yes, Morin ameenda. Kwa mwe nko sukaka mune, kumogo jira oporto. Kwa iya, ilo kwa inget Morin, akong kwa yamko unota. Piktu tigin, eza watako immediate family. Chigirigit cho, kujun vika lagi, kwa suka instruction, kwa ongian, ilo kwa Morin. Mbike chang, abuata lutinya, pamflet ini, igire wata. Kugereji, kukumitei, kumie. Ada isalien, kongwe misin, kubiru rapiwa wa family, kubiru rapiwa kukua ni, api tukul jangu ikunu kama sifa ndalat. Iku ikunu ndalat, wande unaparawa. Ndalat, kongwe. Iga kaiga, iga karin, api iga ndalat, tapsegriya. Kubiru rapiwa wa kamato, ngonde wa kiova. Bas. Tutaimba wimbo, tutasimama tuimbe wimbo. Familia wakija. Tutaimba wimbo, familia na kwaya wakikuja, ili tupate kuomba pamoja. Kuna wimbo ni salama rohoni, ni salama rohoni, ambaye, ya? Kwana use muyangu. Aya. So tutaimba hiyo wimbo, familia wakikuja tawadhani. Bwana usemu yangu rafiki, family, yangu wewe family. Katika safari yangu, karibu, karibu, tatembea nami pamoja. Shimiwe na yoni utemashaka sawa sawa na we pamoja pamoja na wewe pamoja pamoja na wewe katika safari yangu kutembea na wewe, niongoze safari ni mbele unichukue mlango na wewe pamoja pamoja pamoja.
watumishi wa Mungu wa mulio hapa mlango ni wa mbinguni mingi na wewe pamoja ningependa dada wetu mtumishi wa Mungu katika kanisa la AIC atuongoze, alafu Deputy GS atafunga kwa maombi. Karibu kanisa la PEFA CIC. Wacha tuombe. Everlasting Father, in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, before you Lord, we surrender because our hearts are not able to stand. Father, we give you glory because of your mercies that surpasses every understanding. Thank you because of this wonderful evening. Father, Lord, we want to pray as we dedicate the family before your able hands. You are the Lord Jesus Christ that when you are going up, you say to the disciples that I will give you power, the Spirit of God that will comfort you. I want to pray for that powerful Spirit. Roho hiyo ambaye Bwana ulituma, ambaye ukasema is our comforter. Ya kwamba itafariji jamii hii na ileta jamii hii mikononi mwako. Baba Mungu ukawafunike na damu ya Yesu. Ulinzi wa malaika watakatifu iwe juu yao. Wapate amani tunapolaza mwili wa mwenda zake. Nataka kuombea watoto wa Maureen amani Mungu. Ukawalinde, ukawahifadhi, simama na wao, ukawafariji na jamii nzima pamoja na mamake. Ukawape tumaini la uzima wa milele. Baba, tunaacha amani yako katika maeneo haya. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo ulisema, nitawapa amani ipitayo fahamu za kila mwanadamu. Wacha hiyo amani katawale sehemu hii. Na tunaomba ya kwamba utulivu utakaa. Hakutakuwa na roho ya kusumbua jamii katika jina la Yesu. We silence every power in the name of Jesus. Every spirit that is rising against the family and against the peace of this family, we bring it down in the name of Jesus. And we speak the blood of Jesus upon the family, and there is no weapon of the enemy that will be raised against them that shall prosper. You are the Lord, and besides you there is no other God. Receive glory, honor, and majesty. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, thank you. Father God, we want to thank you, Lord, because of this moment, that we have been able to find solace in your scriptures, that, Lord, you are our hope, and you are our understanding, O Lord. God, we trust and believe, and we now know that at times, bad news is the only news, like today. We know that, Lord, sorrow pierces the heart and punctures the emotions, O Lord, the way it has done today. And sorrow deepens our faith and widens our understanding as it does now today, O Lord. May you deepen the understanding of the faith of these dear ones who are bereaved today. May you widen their faith, O Lord, that they may seek to know you even better through the demise of our dear Maureen. That, Lord, they should not ask you questions. Because, God, we know that you do not answer questions, but you answer prayers, O Lord. Let them come before you with the prayer, but let them not come before you with the questions. At such a moment, Lord, the devil will come and minister to them the gospel of hopelessness, the gospel of loss, and the gospel of losing direction and hope, O Lord. Come in handy and give them direction that is hope after the grave. And Lord, because of what happened to you on the cross, O Lord, death was defeated and it has no pain. It's a pinch was removed, O Lord, because you resurrected with a big bang, O Lord. Na kushukuru Mungu kwa sababu utazidi kuonekana katika maisha ya watoto wa mwenda zake kuanzia Abraham na wenzake, Bwana. Hata mchanga yule katika nasari, Kristo abaki kama ushuhuda. Malaika wako watembee mahali penye yako sasa. Atubakie kama ushuhuda kwamba Mungu wewe ni Mungu wa ajabu. Na pia ikuwe ushuhuda kwetu wenye tuko hai kwamba heri sisi tuliona mama na baba. Ye hata wana.
Mungu itufundishe mauti ya tosha kuwa mwalimu kwetu, na hata leo tumejifunza lesson yetu Bwana, kwamba Mungu wakati wote yaweza kwa yetu. Fariji familia hii, ifute machozi, wafunge mkanda, regesha tabasamu katika mdomo wao, hata wakati huu, wakati namwaga mzazi wao Bwana. Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja na kila mmoja wetu ambaye aliweza kuwa rafiki ama alikuwa na dada mandugu. Mungu yeyote ambaye alifanya kazi na Morini na ameweza kubondeka kwa sababu ya kifo chake, tuomba kwamba Mungu urejeshe amani yake. Mungu fikiria amani penye pamebondeka kwake, na atoke hapa kama ameachilia Morini aende salama. Sababu tukimshikilia Mungu, tunashikilia safari yake, na pia sisi wenyewe tutakuwa na amani Bwana. Fariji familia hii, fariji kila mmoja ambaye amekuja katika maombolezi haya kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Hilo ndio ombi letu kwa njia ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Farijika sana. Asante. Wakati ningependa wale ambao watashika sanduku wanapokuja, ningependa immediate family wawe karibu, alafu tuchukue mwili. Kwaya wakiendelea kuimba wimbo ambao sasa tutaenda kusafirisha huyu dada wetu. Nionapo amani kama shori, amani onapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama roni mwangu. Tafadhali wale ambao wanahusika na jeneza wakuje watusaidie. Watu yule mzee wetu. Rohoni mwe. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwa Kristo. Ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho ya salama na maroon. Ni salama roon wangu, dame zangu zote wala zinusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Immediate family peke yao waende, tafadhali tusikuje. Salama roni, salama Ilai, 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 il
Yeah.